Miwamina Shakaola oye. Tusikize kidogo. Baba Raila Amolo Odinga, viongozi wote tuliandamana nawe, bunge wa Magarini, bunge wa Malindi, deputy governor, viongozi wote wa serikali. Sisi tulikuwa na baba tangu asubuhi saa 2. Na lengo kubwa la baba leo hii alikuwa na ashinde Shakahola. Ambie watu wa Shakahola pole. Tumetembea. Tumefika kule kituo ambacho kimewekwa kuangalia lile janga la Shakahola. Kutoa ile mili ndani ya yale makaburi ya Makenzi, kupeleka kule Malindi mochari. Lakini sikitiko kubwa, serikali Ruto na Kindiki na Gashagwa wamezuia baba kuingia ndani ya Shakahola. Kumala kushindwa na mashindwe. Serikali ni pepo si pepo. Wazee wangu wa Madika, wazee wangu Wakaya, kiongozwa na wakili Joseph Mwarandu, viongozi wote, tuko hapa tukwani tuje baadaye baba awe amekanyaga yale makaburi pale, aombe wale waliozuliwa pale. Lakini serikali ni waoga na baba. Kweli uongo? Baba ni msema ukweli, si msema ukweli? Wameshika na kiwewe kule. Baba amefika Shakahola, wao hawajafika. Ni mashetani, si mashetani? Rais Ruto, unapeana ndege, unatoa waziri Kindiki anaenda Pokot, anaenda Samburu kutafuta mbuzi na ng'ombe. Lakini watu wa Shakahola si watu. Ameacha wakifa. Mbuzi na ng'ombe za kule kwenu. Na watu wa Shakahola wakilifi, nani ni muhimu? Binadamu na hizi ng'ombe za kule kwao, anatumana ndege, zinaenda tafuta mbuzi na ng'ombe. Ameshindwa kuleta ndege, waone tu watu waliokufa wa Shakahola. Muhimu ni gani? Ni mtu huyu na Ruto? Ni mtu huyu na Ruto? Ubinadamu uko wapi, Mheshimiwa Ruto? Ubinadamu uko wapi, Gashagwa? Ubinadamu uko wapi, Rachel mama wa taifa? Ubinadamu uko wapi, Dorcas Gashagwa? Mtumane ndege zitafute ng'ombe na mbuzi. Mshindwe kupeana ndege ziangalie makaburi ya watu wa Kilifi, watu wa Kenya yako wapi ndani ya Shakahola? Wanahusika hawahusiki? Wanahusika hawahusiki? Kwa nini wametukataza mimi mama wa kaunti kuingia ndani ya makaburi? Kwa nini wamekataza baba Raila Amolo Odinga kuingia kuona tu makaburi? Tulikuwa hatuoni watu walio hai? Tulikuwa hatuoni watu waliofufuliwa? Baba alikuwa anaenda kuona makaburi yaliyo wazi. Wamemkataza. Nini wanaficha serikali? Ruto na Gashagwa, nini mnaficha baba ndani ya zimwi la Makenzi, rafiki yenu ndani ya Shakahola? Makenzi alisema tutawaramba, tutawaramba nyinyi serikali kwanza. Baba, yale maandamano umefanya kule, yetu tutafanya mimi na wewe hapa Shakahola mpaka waturuhusu tuingie kule. Yale maandamano ya unga, mafuta, maisha gali tumefanya Nairobi. Yale ya kuona makaburi ya watu wetu ambao ni haki ya watu wa Kilifi na wewe, tutayafanya hapa Shakahola. Serikali ijue hilo. Shakahola ni haki yetu, si haki yetu? Watu waliozikwa hai wakapigwa vyuma wakafa, ni haki yetu wa Kilifi, si haki yetu? Kwa nini wanatuzuia tuone? Tufanye maandamano ya kuingia Shakahola, tusifanye? Baba, tufanye maandamano ya kuingia Shakahola, tusifanye? Baba, tumechoka. Baba,
huwezi kukatazwa kuingia Shakahola, tutafanya maandamano, risasi watumie, kwani iko nini? Baba, naona makaburi yaliyo wazi, watu waliofukuliwa, ni nini wanaficha? Serikali limesema mnahusika. Kindiki pale huko, waziri wa usalama umekataza baba kuingia ndani ya Shakahola. Umepigiwa simu 10 na baba, ukashika 3, 8 ukaachilia. Umepewa amri na nani ukataze baba kuingia Shakahola? Kindiki, ulipigiwa kura na nani huku Chakama na Shakahola? Kura zilikuwa za baba au zilikuwa za Ruto hapa? Baba ana haki kuona watu wake hana? Ni nini serikali inatuambia? Nini serikali inatukataza? Nilisema kule bunge. Halo? Baba, nilisema nikiwa mkali pale ndani ya bunge, serikali inajua chanzo kifo na kuzikwa kwa watu pale Shakahola pamoja na makenzi wao. Wakaniona ni mbaya, leo wamethibitisha kuwa wanajua au hawajui? Baba, baba Raila Amolo Odinga, huu ni mwanzo tu. Hasa yale maandamano ya haki yetu, makaburi yetu, tutaifanya na wewe hapa Shakahola. Haki yetu ya makaburi si haki yetu? Watu wetu waliwaua tayari, wanatukataza makaburi kwa nini? Haki ya kuona makaburi ni haki si yetu, ni yao. Sasa namwambia rais, mimi kama Mbeyu Mwanyanji niliyechaguliwa kwa kura ndani ya Kilifi nikiwa kiongozi wa kitaifa, niko na haki kwa kaunti yangu. Huwezi kuagiza mimi nizuiliwe kuona makaburi. Watu walikufa, serikali yako haikuchukua hatua. Na nilisema DCI, NSS, huyo MCA amesema hapa, aliripot. Chifu aliripot. Vijana wa bodaboda waliripot. Ukashika vijana wa bodaboda, mukaua watu mukawazika. Kwani hii Kilifi si Kenya? Hii Kilifi si Kenya? Rais atuambia kama Kilifi si Kenya. Kwa nini ubaguzi? Wende uko mbuzi na ng'ombe kule kwenu, wacha watu wa Kilifi. Kwa nini sheria mara mbili? Watupe pande letu. Baba Raila Odinga, karibu. Umeelezwa kwa nini tumekuwa hapa. Maombi na chanzo cha uhuru kilianzia hapa na mama mekatilili wa menza. Yuko na wadogo zake, wadogo zake ni sisi. Tutapiga hivi vita pamoja. Maombi haya, baba zangu na mama zangu wa Madika na wazee wa kaya na wakanisa na maustad, tuendelee na haya maombi. Vile vita vya pake Shakahola havijaisha, ndio mwanzo. Tutarudi tena hapa, tutarudi timu nzima hapa, tufanye maandamano. Tusifanye? Wanatukataza kwa nini? Tufanye maandamano, tusifanye? Unga warudishe bei, mafuta warudishe bei, hali ya maisha. Haya, jana amesema nda kutoza ushuru wigi za nywele. Hana la kufanya kabisa. Kope za nywele zinaenda kutozwa ushuru. Wamekosa kazi ya kufanya, hawakukosa. Wameshindwa kuzua maiti, wanaenda kutoanisha ushuru kope za macho. Aibu si aibu? Asa wigi na serikali ni wapi na wapi? Yaani tunyoe vipara kama wale mabibi zao. Halo? Yaani mimi Mbeyu nganyoe kipara kwa sababu bei ya wigi inatozwa ushuru. Nisiweke kope kwa sababu bibi yake hawezi kuweka kope. Halo? Ni aibu si aibu? Rudisha bei ya unga, si kutoza kope. Huyu Ruto vipi huyu? Mwaka mmoja haujaisha. Bei ya unga unasema ni 150, sijui ni 100. Ukienda kwa shelfu hakuna bei kama hiyo.
Ako sara kuhenda. Usivale wigi, usingize kohe. Funda tozo ushuru. Kuhuluka, sikuhuluka. Baba Raila Amolo Odinga. Hapa uko nyumbani. Hapa ni ODM zone. Kweli uongo? Kura 90% hapa zilipigiwa baba Raila Amolo Odinga. Yuko nyumbani, haiko nyumbani? Si akisema sisi tunafuata. Baba nimekuambia tutafanya maandamano tukibeba matawi haki yetu. Makaburi yetu. Shakahola yetu. Sisi ni wa Kenya. Tuko haki sawa. Na zile ngombe na mbuzi kule kwao Pokot na kule Samburu zisilenganishwa na maisha ya Wakenya waliokufa ndani ya Shakahola. Tunataka kuona hizo makaburi zote zimefukuliwa. Na ukweli umesemekana. Wazee wetu tuzidi kuomba. Kanisa tuzidi kuomba. La mwisho. Halo. Wale watoto walizuliwa kusoma. Na itikadi ngumu za kishetani za makenzi. Wazee wetu wako hapa. Watoto warudi shule. Watoto warudi shule wasome. Hakuna Yesu anakuja leo. Halo. Ya makenzi wa mtu ngana hiye Yesu anabatu mafe. Bwana yeye alikuwa hafungi. Makenzi ashindwe. Na wakimtoa. Jana walitoa Pastor Ezekiel, sawa? Na wamtoe Makenzi. Watajua amekatililiwa menza wengine wako wapi na wamtoe Makenzi. Honda dilina ya Makenzi, honda dilina ye. Serikali kishindwa ni Makenzi, honda dilina ye, honda dilina ye. Baba tunakutuma. Wewe ndo mtetezi wetu. Huyu Makenzi ameua hawa watu wote. Nilisema wale jeshi la Makenzi, wale wahalifu wake washikwe. Hawajashikwa. Nao ndo waliokota, ya kukota. Wale watoto. Wale waligonga na wale watoto na vifaa butu na wale watu wafe haraka. Kuziba ushahidi kwa zaliwaibia hawa maiti wote. Waliuza mali zao. Wakamletea Makenzi pesa. Akawaleta huku wafe na njaa kuziba ushahidi ya uhalifu na kuwakoni watu. Wani watu wa Kenya nzima, baba si watu wa Kilifi, nazungumza kama mjumbe wa kitaifa. Wale wengi wamezuliwa pale si watu wa Kilifi hapa. Wengi ni wa kule bara, baba wameambiwa. Wengine wanatoka kule Western kwako. Kule Kakamega, kule Bungoma. Hawa ni wa Kenya, wamekoniwa na Makenzi akawastavisha kukosa chakula na maji, wafe kuziba ushahidi kuwa aliwakon. Makenzi kumala kufako jela rafe. Baba karibu, Shakahola. Uzungumze na watu wako, tunenda kupanga na wewe. Kupanga na wewe, maandamano ya Shakahola. Mshapanga tayari? Bado mimi tu hapa, sindio? Na mimi nimekuja mzima mzima mbe yubo muza. Vivi mnanaju. Karibu DJ. Na sasa mimi DJ na kutuma. Baba hawezi kuzuiliwa kuingia Shakahola. Gavana Mngaro amenyamaza paka sai. Yani kwa riko be. Baba haka hazwa kuingia Shakahola. Anye mere paka sazizi. Yani baba atakatazwa kuingia Shakahola vipi. Gavana uko Mngaro. Sauti yako moja ilikuwa nifanye baba ingie. Tumekaa masaa mawili. Deputy governor, wewe uliruhusiwa kuingia Shakahola. Baba anakatazwa vipi? Sauti moja yako ambao wao umekuja. Umetuona tumekaa. Sauti moja ya serikali ya county ilikuwa iruhusu baba aingie ndani ya Shakahola. Simuliangalie hili. Watu wadogo wadogo wamekuja, wameingia pamoja na gavana ndani ya Shakahola. Baba anakatazwa. Angalia hii serikali hii. Serikali kuu itatukalia na hatutakubali. Karibu sana.